Yu wapi? Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Yu wapi. Naitwa Anamalia. Kipindi hiki cha Yu wapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa arabimu. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote yanayotozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaji wakati anapotea. Kwa jina naitwa Suleiman Mbaruku Ali, mkazi wa Kariakoo. Nimepotelewa na mdogo wangu Zahoro Mbaruku Ali mwenye umri wa miaka 17, mkazi wa Mbagala Chamanzi Magengeni. Ameondoka nyumbani siku ya Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 10 2019. Ana matatizo ya kusikia, halafu ni bubu. Kwa yoyote atakayemuona apige simu namba 0779637522 au 0778464965 au atoe taarifa kituo chochote cha polisi karibu na yeye. Mimi Margaret Thomas Mfukwe, mkazi wa Mpiji Magoe Kidimu, nimepotelewa na mwanangu Regina Joseph Patrick Tilia, ana umri wa miaka 16. Amepotea tarehe 14 mwezi wa 10 2019 Mbezi, akiwa anafanya biashara ya tambi. Naomba kwa yoyote atakayemuona anipigie namba 0714837850 au atoe taarifa kituo cha polisi chochote karibu yake. Asante. Ni mimi Joel Baridi Kipere, na mtafuta mwanangu Leonard Joel Baridi, ana miaka 34. Amepotea tarehe 14 mwezi wa 9 2019 katika mazingira ya kutatanisha. Ni mgonjwa wa kifafa. Nimetoa taarifa kituo cha polisi cha Kirumba. Atakayemuona apige namba ya simu 0762403456 au 0788238514 au atoe taarifa kituo chochote cha polisi. Asanteni sana. Mimi naitwa Semeni Silvester, ni mkazi wa kata ya Kirumba, mtaa wa Mlimani B. Ninatangaza kupotelewa kwa mwanangu Irene Chakupewa mwenye umri wa miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha 3 shule ya Kabuhoro Sekondari. Alipotea tarehe 24 mwezi wa 9 2019. Mara ya mwisho alikuwa amevaa gauni la kitenge lenye rangi ya kijani na kijivu. Kwa yoyote atakayemuona apige namba ya simu 0785449000 au 0767818587 au atoe taarifa kituo chochote cha polisi. Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu. Mwisho wa kipindi cha Yu wapi. Naitwa Anamalia, na watakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.